Jamani, nini tena? Mwezi gani? Huu ni mwezi wa Ramadhani. Na pia ningependa kuwasihi tu. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kisasi jamani. Huyu ndadangu mimi, niacheni mimi nitaongea naye, sawa? Nitaongea naye, sawa? Niacheni mimi. Dadangu. Hii tabia utatanini lakini dadangu. Mbona uache? Angalia mavazi kwanza. Mwezi mtukufu wa Ramadhani mavazi kama hayo. Dadangu lakini tena simu mbili. Ha, hii simu mpaka hapo. Mpaka hapo. Utakujauliwa wewe dadangu. Nani? Utakujauliwa. Mimi nani? Mwezi wa Ramadhani simu itakufa kama hii bro. Hapana basi na nakupenda. Tabia hiyo haifai mwezi mtukufu wa Ramadhani huu. Ramadhani hiyo wejua leo. Mtukufu bwana wewe mtakatifu. Sawa. Jamani. Mungu tunusuru. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu hata hawashtuki. Hata kupigwa tu na moyo kwamba huu ni mwezi wa mwezi mwema, mwezi mtukufu. Inshallah. Huu na kuenda ni kubaya. Badilikeni jamani. Ramadhani mwezi mwema Ramadhani. Swaiba. Leo nakupata nyumbani. Kwani kuna la ajabu lipi? Wewe upatikani nyumbani. Ah, hapo Swaiba mavazi gani haya Ramadhani? Asante kuzisali. Haya. Wewe jua Ramadhani ni sawa sawa na miezi nani? Na miezi Ramadhani na nini? Moja jamani Ramadhani na nini? Swaiba wewe ni show. Mimi ninakwambia sawa mambo sahihi na mambo sahihi gani? Lakini kama Swahiba utaki kunielewa. Mungu tu peke yake hakuna mtu mwingine atakaye. Mungu ni Mungu lakini mimi nakwambia kama Swahiba. Haiwezi, haiingiki. Sawa, acha mimi niende zangu. Acha mimi niende zangu. Saidia maana mimi nakupotea. Jema tu. Ah, kitambo bwana. Hebu tukaa kwanza. Karibu bwana. Wewe kitambo. Hah? Saumu ipo lakini? Saumu ipo. Patikana? Ah, saumu. Ndio kweli kwa sababu Mungu anasema tufunge. Leo inaonekana kali. Haya leo kali kweli. Kwa vipi? Sambusa hizi. Kutoka hapa wewe. Kuni uje mtuma. Yote namuona sasa sungiza wapi? Ah? Ningekupata hivi hivi tu kwa leo. Mimi na somo tangu. Mtoto ndiye amempoa. Mtoto yuko na akili zake. Hawezi kutoka huko alikotoka kupata wewe direct. Na mimi siwezi kwa nimempoa maana mimi nimefika. Ni bwana maji mtu ongea kufeta. Nikisema kweli mpenzi wangu. Sasa uniamini. Niamini. Ah bwana Uthmani uniamini. Sawa. Ha? Kama ndio nyinyi basi sawa. Hebu niambie kwanza na nini? Shemeji endeleaje? Ah nashukuru alhamdulillah na Allah mkima kabisa. Jua kwako. Endeleaje? Ndio kwangu sifa. Yo heri. Yo heri sana. Yo bwana. Na yo na sasa mimi bwana maji. Sasa nje dukani. Kama karibu ajua ya Ramadhani. Sawa mimi mwenyewe nilikuwa nataka. Na mtu anataka nini nikamuone huko. Sawa Sheikh, acha tukutana. Sawa, haina shida. Ramadhan. Ramadhan, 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 Ramadhan
Bwana maji. Sasa hivi daru umeniambia umefunga. Na sasa iko wii. Umelewa chaka. Chaka. Asaule. Kwanza wena. Innalillahi wa inna. Bafo. Hivi wewe unajisikia kweli? Masishi saa ngapi? Na unajielewa kweli hapo? Bwana maji. Kweli wakosea ndugu yangu. Inapaswa ubadilike. Maisha yangu mimi tena nakosea. Si kwa Ramadhani hii basi muombe hata Mwenyezi Mungu kusamehe. Sasa Ramadhani si ya Waislamu. Ramadhani si ya watu wafunga. Mimi pia na wewe unapaswa ufunge. Sio kwa Uislamu pekee. Wewe ni mwanadamu unapaswa ufunge. Ala pombe yangu. Pombe yangu atanywa nani? Pasikia. Sawa. Niharibie mood. Bwana maji. Nakuomba nisikilize, nisikilize mimi, nakuomba badilike bwana maji. Hayo maisha unayoenda si sawa. Sijalewa. Wa, nisikilize sawa. Mimi hapa sijalewa. Mbona usimame vizuri kama hujalewa? Unataka mimi simame vipi? Simama kama mimi. Kama wewe. Angalia bwana maji. Unajidalilisha ndugu yangu. Sio maisha mazuri haya. Unapaswa kubadilika wewe, unajua maisha yangu. Unapaswa kubadilika uwe Muislamu kama mimi. Wewe mu'min, eh? Usiwe kafiri, kafiri ndugu yangu. Ananiita kafiri. Ananiita kafiri. Wewe mimi kafiri. Mimi kafiri. Sijamaanisha kwa wewe eti ni kafiri. Wewe umeniita kafiri. Mimi kafiri. Sawa. Badilika ndugu yangu. Wewe usinibadilishe usisumbue. That's Nusra. Salamu alaikum. Waalaikum salam. Kwema? Kwema. Nakuona hapo watu walitwa Ali. Mashallah, mashallah. Wapitia pitia, si ndio? Ni vizuri lakini mimi hapa nina pesa. Huyu mwenzako yuko tuba. Amenishinda kabisa yule mtu. Mimi na mwanzi hapa. Hadi ngafiria nikasema huyu sasa niongee na rafiki yake. Labda huenda akamuelewa. Mi nakwambia huyo dadako sasa, huyo Fatima huyo. Kuna siku nilifika kwenu alinifuza, alinipura mawe kabisa. Fatuma huyo? Fatuma huyo mmoja kabisa. Huyo dadako